Tunataka mtu ambaye ako na mazao. Hatutaki mtu anakuja kutuongelesha na hakuna kitu anatuonyesha. Hana muradi hata ya ile inaitwa ya chicken pork, ya chicken house. Hana muradi hata ya ngombe ya kuweka cow dip. Hana. Kama huna cow dip muradi unaweza onyesha, utaonyesha Kenya yote utafanya kazi gani? Kwa hivyo tunataka mtu ambaye ana historia ya kazi. Na Ruto ako na historia ya kazi na yeye ni kiongozi ambaye anaheshimika kila kona za Kenya. Ndio naona sasa inaweza kuwa aje? Ulituambia mkulikuwa na ahadi, alafu sasa hakuna ahadi. Ahadi ni deni. Kwa hivyo sisi Wakikuyu tuko na deni ya kulipa na lazima tulipe. Lazima tujipange tujue hiyo deni tutalipa kivipi. Hey, there is this kind of tension. People saying, oh, Ruto amerukwa, oh, Gideon Moi anachezewa kadi na nani. It's because there is some information which is of public importance and public interest, which have not been released to the public. We don't want anybody to joyride Raila and President Uhuru's greeting to come and try to sell somebody who we do not know or somebody who did not initiate his ambition to vie for presidency. In the nearby, not just in this nearby future, but even in the past. Because I'm saying this and I want to be very categorical. Senator Gideon Moi is by no chance a competitor to William Samoei Ruto. Ruto can only mentor one son by the name Gideon Moi, who is a senator. I challenge Gideon Moi to tell us which docket in terms of a ministry he has ever led, let alone him being a senator for Baringo, serving the second term. We want him to dig deep into the CV of William Samoei Ruto and understand where this young man came from the days when he was selling chicken to today. He is the second most powerful person in the command. So what I want to say is, let's stop misleading Kenyans. And I know that the president wants us to live harmoniously and peacefully, and we look forward to see the mandate of the committee, the special task force which was put into place, explain first to us. What is this that exactly transpired? And I'm saying this because you are receiving intimidation and threat from the leader of minority in the Senate, one James Orengo, trying to say Raila Odinga is vying for 2022. That's the reason they are pushing for a referendum. And they want to categorically tell them, we are tired of these things called elections after even... Angalia kiongozi ambaye tayari anatufanyia kazi. Tumemuona rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta ametufanyia kazi. Akiwa na nani? Akiwa na deputy president wake ambaye ni deputy William Samoei Ruto. Na sisi tunasema 2022 ile kazi wamefanya nzuri, tunataka iendelezwe na yeye William Samoei Ruto. Mheshimiwa Ruto alitembea na sisi. 2017 akatembea na sisi. Na ahadi ni deni. Tunaahidi kwamba 2022 sisi tutatembea na yeye.